Look at this brother. That is M-Pesa. That is just M-Pesa. We've not talked about bank. That is just M-Pesa. We've not talked about my trading accounts. You know my money is always in dollars. That is just M-Pesa. Yani pesa ya kukula mandazi. Eh? Pesa ya kula mandazi. Pesa ya kudinya mademzenu. You understand what I'm trying to say? You know? Pesa ya kuspoil demu yako. You understand that? Ngawe maisha yako yote. Nikuhetu. Simu yangu. Guys, I bought this phone and a new iPhone 15 Pro Max. Hizo peke yake zinalipa rent yake ya miaka 10. Maembe wewe. Wewe ni maembe. Mimi si mtu hivi hivi. Eh? Mimi si mtu hivi hivi. Mimi all is vanity. Nani ana hate you ni Juboris? Eh? Mimi si mtu hivi hivi. Wacha niwatumie. Wacha niwatumie muende mkakufe na huko. 0799615165. Mimi si mtu wa